akisema right tunasema right. Na nikaambia ndugu wangu Doane pia awache kutangatanga. Manake Kinjuri ametangatanga na amekosa kazi. Hii mambo ya majority leader ulipatiwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Vile tunashukuru saa hii CS wetu alipatiwa na rais. Na sisi tunashukuru rais kutupatia kijana wetu kutoka Garissa kuwa majority leader. Kwa hivyo tunasema ametupatia majority leader rais wetu. Na tunataka urudi kwa bomba, ukuje kwa Matiang'i na usalimu amri. Kama unataka kufanya kazi na Matiang'i, sisi hatuwezi kufanya kazi na wewe. Kama huwezi kufanya kazi na baba, hatuwezi kufanya kazi na wewe. Kama ufanye kazi na Uhuru Muigai Kenyatta ambaye alikupatia kazi, sisi pia hatuwezi kufanya kazi na wewe. Na tunakupatia 2 weeks, my friend. Utatoka kutoka hiyo bunge kama huwezi kuja kusalimu amri. Asanteni sana. Kwetu, na mambo ya Al-Shabaab, kuna Wakamba, kuna Wakisi, kuna Wakikuyu, kuna Wasungu, kuna Waarabu. Hii mambo ya kusema ati Wasomali ndio Al-Shabaab peke yao, hapana. Hii Al-Shabaab ni watu wote, hii ni ideology. Na Matiang'i anajua hiyo. Na hakuna mtu atapigwa, hakuna mtu atasumbuliwa. Matiang'i ni waziri wetu, anajua wariani wa Kenya, na sisi tuko nyuma yake. Akisema left pia tunasema left.